Jifunze Kiingereza kwa WhatsApp kwa gharama nafuu kabisa, yani shilingi za Kitanzania 1035 kwa mwezi. Kujiunga katika darasa hili la Kiingereza kwa njia ya WhatsApp, unaweza kutuma ujumbe kwa kupitia namba hizo hapo juu unaosema unahitaji kujiunga na darasa hili la Kiingereza kwa njia ya WhatsApp, na utapata majibu ndani ya masaa 24. Kumbuka, kozi hii ni rahisi na ni kwa ajili ya wale wote ambao wanahitaji kuanza kujifunza Kiingereza, yani ndio wanaanza kabisa, yani beginners ambao hawajui a kuhusiana na lugha ya Kiingereza na wanataka kuanza kujifunza lugha hiyo ili kuweza kuitumia katika mawasiliano kwenye maeneo mbalimbali. Ni fursa ambayo imejitokeza kwako, unaweza kuitumia, na ni ndani ya miezi mitatu tu utakuwa una uwezo wa kuwasiliana kwa lugha ya Kiingereza. Nyote mnakaribishwa. Ni fursa kwa kila mmoja, ni fursa kwa watu wote. Kumbuka, usajili katika kozi hii utaanza rasmi tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2022. Changamkia fursa hii, imekuja kwa ajili yako. Naam, learn English with Baraka kwa matokeo yaliyo bora zaidi, yani jifunze Kiingereza na Baraka kwa matokeo yaliyo bora zaidi.